karibu sana kwa hii video. Matilians. Matilians ni kikundi cha walimu ambao wanafunza Matili hapo FYM. Kikundi ambao kilianza kitambo sana. Kinakuza walimu kama chama. Wanafanya merry-go-round. Na pia wanatembeleana, ukiwa mgonjwa wanasaidia, ukiwa na sherehe wanasaidiana. Kikundi ambao kimesaidia sana. Na wako na hii initiative pale ambapo huwa wanatembelea wazazi wao, ndio wanawapatia zawadi, wanawatembelea na kuwatuza mazawadi. Sasa ni kikundi ambacho kilianza kitambo na kimeendelea sana, kinahusiana na walimu ambao wanafunza Matili. Sasa leo hii kulikuwa na sherehe ambayo alikuwa anatembelea mzazi mmoja wa wanachama wao ambaye anaitwa Roslyn. Alikuwa na mama ambaye alikuwa anakuja kumtembelea kwa zawadi. Mama yake yaitwa mama Adah kutoka Kamtola. Sasa hapa wanaenda kuwapokea wageni, the Matilians. Wanaenda kuwapokea the Matilians. Ukiona sherehe sasa ndio yaanza hapo kwa barabarani, wanaenda kuwapokea the Matilians. Upande mwingine pia the Matilians wanangojea kwa haba na haba. Hapa sasa wanangojeana, wanaenda kukaribisha wageni. Upande mwingine pia the Matilians wanangojea pia kukaribisha. Upande mwingine ndio Matilians sasa ndio wanangojea, wanapatana hapo sasa. Ni Matilians ndio walimu wa Matili F.Y.M. Upande mwingine ndio wenye boma hao, wanangojana sasa wenye boma yao. Ukitazama kwa umbali kidogo, naona kuna watu wawili ambao wamefunikwa. Hii ni symbol kwamba mama ambaye anaenda kumtembelea anafaa achague kati ya hao wawili, mmoja na mwingine mtoto wake. It's very interesting. Hii ni sherehe ambayo ni very interesting. Tazama kwa umbali sana, kuna wawili ambao wamefichwa, wamefunikwa mpaka na wamefunikwa ndio hao. Ndiyo wawili wamefunikwa, hawezi jua nani ndio nani. Sasa mama anafaa chague mmoja wao wawili kwa mtoto wake. Very interesting. Sasa tunaelekea kwa boma. Tumeshapokea, sasa tunaelekea kwa boma. This is a very good initiative kwa sababu inasaidia sana, inaleta watu pamoja. Mna upande wa familia, imeleta familia pamoja, na pia imeleta the Matilians pamoja, kwa sababu hapa huwa wanaalika kila mtu. Wanaalika marafiki, majirani, wana family members pia, wale mtu ambaye anaenda kutembelewa wanawaalika. Sasa inaleta watu pamoja. Naona ni watu wengi wamejumuika kuona, mpaka majirani pia wamekuja pamoja, wengi sana. Hasa mkuwa kwa kikundi kama hizi, zinasaidia sana watu, zinatuleta pamoja, unity. Tunasaidiana tukikuwa na shida, tunasaidiana. Furaha iko kote kote, tele tele. Hasa hapa wamefika kwa boma, wanaenda kuchukua mama na huyo mama sasa, mama
Hey.